Wanachama wa diaspora wa Ethiopia wanaoishi katika eneo la KwaZulu Natal pamoja na Durban na vitongoji vyake wamechangia 1410 randi za Afrika Kusini kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa kitaifa wa Ethiopia Safi. Kiasi kilichotajwa cha fedha kilikusanywa kulingana na wito wa hivi majuzi uliotolewa na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed. Msaada huo ulifanywa rasmi katika programu iliyoandaliwa kwa ushirikiano na ubalozi wa Ethiopia na pia kamati ya kukusanya fedha huko Durban, Afrika Kusini. Kamati hiyo imesema kuwa imefanikiwa kukusanya mfuko huo kwa kushirikiana na ubalozi kwa muda mfupi. Akizungumza katika hafla hiyo, balozi wa Ethiopia nchini Afrika Kusini, Daktari Mukhtar Kedir, alieleza umuhimu wa mradi huo wa kitaifa na kutaja uhusiano mkubwa uliopo kati ya wanadiaspora na nchi yao na pia ushiriki wao kwa ujumla katika masuala ya kitaifa. Balozi Mukhtar alipongeza mwitikio wa wanadiaspora kwa wakati wa kushiriki katika shughuli za maendeleo na masuala ya kitaifa. Balozi huyo alisema kuwa wanadiaspora walifanikiwa kuweka alama za vidole vya rangi katika swala hili na kuwapongeza. Pia alishukuru jukumu la mafanikio la wanakamati katika shughuli ya kukusanya fedha.